أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله، بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت، وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. ndugu waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu, naye ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosikia kwamba maudhui yetu kwa wakati huu itakuwa inahusu at-taqwa, uchamungu au kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa Uislamu, kumcha Mwenyezi Mungu ndio kufaulu katika maisha ya dunia na ni kufaulu katika maisha ya akhera. Anatukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili Al-Baqara, anasema: ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nas, enyi watu, u'budu rabbakum, mu'abuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na yeye huyo huyo ndiye aliyewaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Utukufu wa Islam, hapa kuna ibra kwamba huwezi kufikia katika takwa mpaka ufanye ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia muabuduni mola wenu aliyekumbeni nyinyi na wale wazazi wenu waliopita, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa mcha Mungu mpaka afanye ibadati, na ibada, watukufu wa Islam, ulama wanasema, salafu salih wanasema ibada ni ismu jami' lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal-af'ali ma wafaqa al-kitabu wa sunna. Ibada maana yake ni mkusanyiko wa mambo
ni neno ambalo limekusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia miongoni mwa maneno na vitendo, lakini kwa sharti ya kubaliani na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takwa, kitu kikubwa sana, na laiti kama sisi tungekuwa tunamcha Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, basi hata wale ndugu zetu wa damu, yani wale wasiokuwa Waislamu, wangekuwa wanaingia katika Uislamu bila sisi kuambia neno lolote. Laiti kama tungekuwa kweli wacha Mungu kisawasawa. Lakini maal asafi shadid, tumekuwa na upungufu wa uchamungu. Mwenyezi Mungu atuzidishie uchamungu inshallah. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba na akatuambia sisi sote kwa kusema, ittaqillaha haythu ma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kumcha Mwenyezi Mungu maana yake ni imtithalul awamir wajtinabun nawahi, kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa amuogope Mwenyezi Mungu popote alipo. Alafu akasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ufatilizie jema kwenye baya ili jema hili lipate kulifuta lile baya lililotangulia, na uishi na watu kwa tabia nzuri. Watukufu wa Islam, kumcha Mwenyezi Mungu kunaleta mafanikio duniani na akhera. Kumcha Mwenyezi Mungu kunasababisha neema duniani na akhera. Tuna dalaili nyingi ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza unapata ziada ya ilmu. Anatuambia Mwenyezi Mungu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu basi atakujalieni upambanuzi, yani mtapata ilmu ya ziada ya kujua kuwa hii haki hii batil. Na hilo haliji ila kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ni kipenzi cha Waislamu na ni kipenzi cha wanadamu. Hata kama si Muislamu, mwanadamu tu, maadamu mwanadamu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Lakini akiwa mcha Mungu anakuwa ni kipenzi bora zaidi na ni kipenzi wa mwanzo zaidi kuliko mwingine. Ndugu zangu, takwa kama tulivyosema awali, ijtinabu nawahi wa mtithalu al-awamir, ni kujiepusha makatazo ya Mwenyezi Mungu na kufanya maamrisho. Kuna mambo mengi katika Uislamu tunatakiwa tuyafanye yanayoamrishwa na Uislamu, kama mambo matano aliyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, inna dina Allah ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar wa yahuthu ala sidqi al hadith wal wafa'i bil wa'd wa ta'diyati al amana wal ihsan 'ala al yatim wa ta'atufi bil jar. Inna din Allah, hakika ya dini ya Allah, ya'muru bil ma'ruf, inaamrisha mema. Kila jambo zuri linaamrishwa na Uislamu. Kwa hivyo ukiamrisha nafsi yako kufanya mambo ya kheri,
na ukaiamrisha nafsi yako kukatazika katika mambo ya shari, tayari unakuwa minal muttaqin, katika wacha Mungu. Jambo la kwanza kabisa, Uislamu unaamrisha mambo ya kheri na unakataza maovu. Wa yahuffu ala sidqil hadith, na Uislamu unasisitiza juu ya kusema kweli. Walwafai bilwaad, na kutimiza miadi. Wataadiyati lamana, na kutekeleza amana. Walihsani ala lyatim, na kufanya wema kwa mayatima. Wataatufi biljar, na kufanya huruma kubwa kwa majirani. Haya ni maamrisho ya Uislamu ambapo mtu akiyafanya anakuwa minal muttaqin. Tukufu wa Islamu, kuna neema kubwa baada ya kufa mtu akiwa kafanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na akaacha makatazo yake. Anaeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anhar min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lish-sharibin wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli ath-thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi an-nar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum mathalu al-jannati allati wa'ida al-muttaqun, mfano wa hiyo pepo walioahidiwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Duniani ni muda mfupi tu Sheikh, wewe ukajitahidi kuacha maovu ukafanya yanayotakiwa kwa muda mfupi huu hapa duniani, basi neema zake si za kawaida. Anatuwekea wazi Mwenyezi Mungu kwa kusema mfano wa hiyo pepo aliyoahidiwa wacha Mungu, fiha anharun, ndani yake kuna mito, min ma'in ghairi asin, ya maji yasiyoharibika, hayaishi muda kama maji yetu ya duniani. Kuna tarehe ya kumalizika kutumika, lakini peponi maji yake hayana tarehe ya mwisho wa kutumika. Halafu wa anharun min labanin, kutakuwa na mito ya maziwa, lam yataghayyar ta'amu, ladha yake haiharibiki, maziwa fresh. Kisha wa anharun min asalin musaffa wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kutakuwa na mito ya pombe tamu kwa wenye kunywa, sio pombe ya duniani walevi wanasema inakuwa chungu kidogo ndo anakunja uso wakati wa kunywa. Pombe ya peponi shekhe, tamu. Mwenyezi Mungu atujalie tukanywe pombe peponi inshallah, lakini hii hapa tuache kabisa. Pombe ya peponi shekhe, tamu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Waqi'a anasema la yusaddauna anha wala yunzifun, hawatoumwa na vichwa wala hawatorukwa na akili. Pombe ya peponi ukinywa unazidi kuwa active, yani akili inazidi kufanya kazi vizuri. Sio pombe ya duniani mtu na heshima zake anaweza kuanguka nje akalala mpaka kesho asubuhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii si starehe, ni balaa. Lakini huwezi kuipata hiyo ila kwa sharti usinywe hii ya duniani, kwa sababu hii imelaaniwa. Mche Mwenyezi Mungu, subiri hiyo ya peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Wa anharun, na kutakuwa na mito, min asali musaffa, ya asali iliyosafishwa. Asali shekhe,
asali kitu kikubwa sana. Asali kwanza hapa duniani, hapa duniani tu peke yake, hii asali anayotengenezea nyuki tu kitu kikubwa, itakuwa asali ya peponi Sheikh. Tena musofa, Allah anasema imesafishwa kabisa, haina wadudu, haina chochote. Allahu Akbar. Na asali utukufu wa Islamu ni kitu kikubwa. Asali ni dawa, isipokuwa tatizo kila kitu kinataka maelekezo, mpaka uwe na mtu akuelekeze. Sio ukisikia tu asali dawa basi wewe unachukua chupa nzima ile unakunywa. Hapana ndugu zangu, kila kitu kina utaratibu wake. Waendee wataalamu wakuelekeze kwamba hii inatumika hivi. Unaweza kutumia asali na usipone, ukawa kama yule jamaa aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumwa tumbo, akamwambia atumie asali, akatumia asali, akaenda kwa bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimetumia asali lakini sijapona. Akamwambia sadaqa Allahu wa kadhaba batnuk, Mungu kasema kweli ila tumbo lako limesema uongo. Akutumia inavyotakiwa. Mungu kasema fihi shifaa linnas, katika kinywaji cha asali upatikana dawa kwa ajili ya watu. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ashjar wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifu alwanuhu fihi shifaa linnas. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kwenda kinyume. Allah kashasema fihi shifaa linnas, hapo ndio mahali shahid. Lakini kila kitu watukufu wa Islamu kina utaalamu wake, hakuna kitu kinajiendea tu hivi hivi. Lazima fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamu, ikiwa hamjui ulizeni wenye kujua. Asali hii ya duniani tu dawa, seuzi ya peponi tena. Kwanza peponi hakuna kuumwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Lakini hatuwezi kuingia peponi watukufu wa Islamu mpaka tuwe wacha Mungu. Na kama tulivyosema awali, ucha Mungu ni kujiepusha maovu na kutekeleza mambo yote yaliyo ya kheri. Peponi kuzuri bwana. Kuna watu wakishaingia peponi, kuna malak mmoja katika malaika ataingia katika mlango wa pepo, alafu atawaita watu wa peponi, ya ashabal janna, enyi watu wa peponi, innalakum an tahyau fala tamutu abada, mmekwisha jipatia uhai wa milele, hamtokufa kamwe kuanzia leo. Neema ndogo hiyo nafikiri, kutokufa. Weka mwadabisha, somea tu mbele ya babu yako, alafu mwambie babu, mimi nimeota wewe ushatangulia mbele ya haki, uone atakavyokukaribia. Kifo si kitu cha mchezo watukufu wa Islamu. Mwenyezi Mungu atujalie kifo kizuri tu, la mahala ma. Lazima tutakufa, lakini tufe vizuri tu, tufe hali ya kuwa tunatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, au la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, kifo hakuna peponi. Wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, na mmekwisha jipatia ujana, hamtozeeka milele. Watu wote peponi wataingia wana umri wa miaka 35, vijana kabisa wanaingia peponi. Hata kama mtu alikufa na miaka 100, shekhe,
anafufuliwa kijana na miaka 35 anaingia peponi. Hata mtume alipomwambia yule mama wazee aingie peponi, alinyongea akalia sana, alielewa vibaya yani. Mtume akamwelekeza, akamwambia sio wazee hawaingii peponi, yani watu hawaingii peponi hali ya kuwa wamezeeka, wataingia hali ya kuwa ni vijana, Mungu atawabadilisha. Ndio akaelewa yule. Yeye alikuwa anajua wazee hawaingii peponi. Peponi watu wote wazuri, shekhe. Ukiwatizama watu wote wanapendeza, shekhe. Sio hapa duniani. Miaka ikienda mingi, mtu ukimtizama wakati mwingine kama anakutisha, lakini ndio mambo yalivyo. Mwenyezi Mungu atatunawirisha inshallah. Na jambo la tatu, wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, mmekwisha jipatia afya nzuri, hamto ugua peponi. Hakuna kuugua, hakuna magonjwa madogo madogo wala magonjwa makubwa makubwa peponi. Watu wote wako wazima tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Kuzuri sana peponi, Sheikh. Ndio maana ni kazi kubwa sana wale ndugu zetu wengine kuingia, yani nakusudia wanga hatari za wale hawaingii bwana, labda waache watubu. Wakiacha wakitubu, faman taba taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu atakubali toba yao kama watatubu kikweli kweli. Wanga dunia nzima wapo, Sheikh. Hatari sana. Wachawi watu wabaya, Sheikh. Wanafanya mambo yao, wanajigeuza paka. Paka kabisa. Allahu Akbar. Watu wamelala na wasumbua nyau nyau nyau. Nini bwana wewe? Muislamu tena Muislamu wakati mwingine. Muislamu gani na kuona mbaya hiyo bwana? Allah atuhifadhi inshallah. Watukufu wa Islam, na jambo la nne la mwisho, wa inna lakum an tun'amu fala tayasu abada. Mmekwisha neemeshwa na Mwenyezi Mungu, hamtokatikiwa na neema peponi. Hakuna kufilisika duniani. Mtu anaweza kuwa anafanya biashara na Mungu akampa mtihani, baadaye akafilisika. Basi afadhali kufilisika kwa duniani kuliko kufilisika huko akhera. Huko akhera ni balaa. Iko kufilisika akhera. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, atadiruna man almuflis, hivi mnamjua ni nani muflis? Wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule mtu ambaye hana pesa, hana starehe. Zamani alikuwa anamiliki, sasa kaishiwa, huyo ndiye tunayemjua. Akasema, innal muflisa min ummati, hakika ya muflis katika umati wangu, man yati yawma alqiyama, ni yule atakaye kuja siku ya kiyama, biswalatin wa zakatin wa siyam, kaswali sana, katoa sana zaka, kafunga sana, wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa safaka dam hadha wa daraba hadha, anakuja kesha mtukana huyu, kesha mwaga damu ya huyu, kesha mpiga huyu. Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, basi huyu aliyemtukana zinachukuliwa katika thawabu zake, anagaiwa. Wa hadha min hasanatihi, na huyu alompiga zinachukuliwa thawabu zake, anapewa. Fa idha famiyat hasanatuhu, thawabu zake zikishamalizika kugaiwa wale alowatendea makosa, ukhidha min khatayahum fatuhat alayhi, zinachukuliwa dhambi za wale, anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nar, kisha anatupwa motoni mara moja, wal iyadhu billah.
balaa kubwa. Watukufu Waislamu, tukimwogopa Mwenyezi Mungu, duniani tutaishi vizuri, na siku ya kutolewa roho zetu tutatolewa polepole, na makaburini itakuwa salama, na huko siku ya kiyama itakuwa salama zaidi. Maana kutolewa roho nako ni balaa. Ukiwa mtu mbaya, balaa kubwa katika kutolewa roho. Na kaburini ni balaa. Nafaa kukumbuka sana jambo hili. Unajua, mtu akikumbuka kuwa yeye iko siku atatoka katika maisha haya, basi lazima awe mtawadhi, atakuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, na atakuwa mtu mzuri, kwa sababu atajua wakati wowote kuanzia sasa nitarudi kwa Mwenyezi Mungu. Tumuogope Mwenyezi Mungu, watukufu wa Uislamu, na hasa tukimwogopa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunachagua hata neno la kusema. Mara kwa mara tutakuwa tunafanya dhikri, mara kwa mara tutakuwa tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini kama hatumwogopi Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunasema tu maneno, hatujui uzito wake, maneno mengine mazito. Habari kubwa wakati wa kutolewa roho, wale malaika unawaona live, alafu wanakwambiaje? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa umeghafilika na jambo hili la kutolewa roho. Fakashafna anka ghita'ak, leo tumeondosha vile vizibo vilivyomo katika macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, kuona kwako leo kumekuwa kupana, unatuona sisi, hadi sisi malaika unatuona, unawaona live malaika. Kijasho kitakutoka kama wale wazee wa kule kwetu kule, akina mzee Likocho Pwike, ili jina watu wengi wanalipenda. Kama mtu mmoja pale anaitwa Bwana Rashid Rawahi, anapenda yeye jina la mzee Likocho Pwike. Si uzae mtoto mwite Likocho Pwike tu. Habari kubwa, Mwenyezi Mungu atustiri, atufanyie wepesi, roho zetu zitoke polepole inshallah. Katika kutolewa roho ni balaa kubwa ukiwa mtu mbaya, lakini ukiwa mtu mwema, walillahi alhamdu, wanakupongeza na kukuliwaza malaika. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao watakaoliwazwa na malaika. Watukufu wa Islam, hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu, na tumeletwa hapa sisi kwenye mtihani. Kuna mitihani mingi hapa duniani, kwa hiyo lakini uwe na msimamo kwelikweli, uwe mcha Mungu kweli kweli, ndio unusurike na mabalaa hayo. Kaburini kuna balaa. Alqabru imma rawda min riyadhi aljanna, kaburi ama liwe bustani katika mabustani ya pepo. Wa imma hufra min hufari niran, ama liwe shimo katika mashimo ya motoni. Kuna mambo makubwa, kuna majoka. Majoka yanazungumza kama mtu, Sheikh. Yuko nyoka ametajwa na Mtume, anaitwa Ash-Shujaa al-Aqra, anazungumza fasaha kama mwanadamu. Wewe ukifika tu anakusogelea na kuuliza, tarakta dunia am dunia tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe?
basi hujajibu kisha kuvaka kugonga, uchungu wake haupungui, unaongezeka. Na huyo anakuja katika nyakati za swala zile, katika kila kipindi cha swala yeye anakuja. Sasa ole wao wale matariku sala, watu wanaoacha kuswali au wavivu wavivu wa kuswali, ni balaa kubwa kaburini. Shekhe, wewe mfano asikufanye chochote yule nyoka kule kukuuliza, tusio balaa? Maana sisi hatujazoea kuongea na wadudu, wanyama wala ndege. Nabiullahi Suleiman na baba yake Daud ndo walipewa hiyo, kuongea na wadudu, wanyama, ndege, sio sisi. Sisi hatujazoea hiyo. Hivyo hapa msikitini, Masjidu Ammar ibn Yasir, aje paka tu katika hawa paka wanaofugwa kwenye majumba ya wanadamu, alafu asimame hapa anaposimama imamu aseme, ah, Waislamu wa Omani, watu wa peponi kabisa, naomba mikono yenu, atakaa mtu hapo? Si itakuwa kizaza? Balaa kubwa itakuwa. Sisi hatujazoea kuongea na wadudu, wanyama wala ndege bwana. Watukufu wa Islamu, kumcha Mwenyezi Mungu kunafungua milango ya khairat. Kama tulivyosema awali, hapa duniani watu wanafungukiwa mpaka akhera. Ni kumcha Mwenyezi Mungu tu, si kitu kingine. Na kumcha Mwenyezi Mungu kunasababisha kuwa karibu na Allah. Alafu Allah akiwa karibu na wewe, anakuwa ni mwenye kukulinda na mabalaa ya dunia na akhera. Kama Bibi Rabi'atu al-Adawiyya radhiyallahu anha, mwanamke mcha Mungu, yeye alikuwa akishamaliza kuswali tahajjud, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa majina matatu tu, ya Allahu, alafu anarudia tena ya Allahu, alafu anasema ya Rahmanun wa ya Rahim. Ya Allahu, ya Allahu, ya Rahmanun wa ya Rahim. Anakariri mara nyingi. Siku moja kamaliza kuswali swala zake za tahajjud, akaingia mwizi, manake kafanya hizo dhikiri zake, kapata usingizi, kalala hapo hapo, milango iko wazi, madirisha yako wazi, mwizi kaingia ndani, akakunja kunja vitu kuweka begani, taa zimezimika, milango imejifunga yenyewe automatic. Akaona hii si kawaida, akajaribu kuweka chini mzigo, kuweka chini, milango iko wazi, taa zinawaka. Mimi niko macho, niko timamu au? Akachukua tena mzigo kuweka begani, anaona taa zinajizima zenyewe, milango inajifunga. Muda si mrefu, mara ya tatu anasikia fasamia man yahtifu bihi fi zawiyatin min zawaya albayt, akasikia sauti kabisa na maneno fasaha, lakini mtu haonekani anayezungumza. Sauti inasema ya hadha dai almataa wakhruj wa'lam bi anna alwaliya idha nama fa maulahu la yanamu abada. Ewe jamaa, huo mzigo weka chini, fanya safari, ujue anayependwa akilala, yule anayempenda yuko macho milele. Akaona hili balaa jingine. Yule bwana fakharaja yuraddidu wa yakulu wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Katoka mbio mle ndani, anasema wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye kujua jeshi la Mola wako isipokuwa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Akahisi kwamba hilo ni jeshi la Mwenyezi Mungu, lisije likanivamia likanidhuru, jeshi la Allah. Mungu ana jeshi.
katika malaika, ana jeshi katika majini, ana jeshi katika wadudu, ana jeshi katika wanyama, ana jeshi katika ndege na katika wanadamu na viumbe tusivyovijua. Almuradi tu walillahi junudu samawati wal ard, Allah ana jeshi mbinguni na ardhini. Sasa ukiwa mcha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa suhbatu suhbatul malaika, anakupa urafiki na malaika, wanakuwa karibu na wewe, japokuwa huwaoni lakini wao wanakuona, wanakuwa karibu na wewe, nikikufika balaa wanakusaidia. Lakini ukiwa aswi, si mcha Mungu, anakuletea urafiki na mashayatini. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Unakuwa na urafiki na mashaitani wabaya, mashaitani wa kijini, mashaitani wa kibinadamu, maana hata katika binadamu wako mashaitani. Ndio wale watu wanaotubu wale, siku zote wanavunjwa nguvu na mashaitani wa kibinadamu. Mfano, mtu kaamua sasa akimkosi kipindi katika swala tano na mambo ya khairati anajitahidi kuyafanya, basi watapatikana tu mashaitani wa kibinadamu kutaka kumvunja nguvu. Wewe unajiendea zako msikitini, unasikia sauti inakwambia, na si ukatuombee bwana. Sasa wewe mwenyewe uombi? Yani almuradi kukuvunja nguvu tu, yani uwe mvivu katika kule kuswali, basi afadhali wanaume wenzio. Saa nyingine wanawake hasa peponi tutakwenda wengi mwaka huu. Almuradi kukuvunja nguvu tu. Hatari sana. Wengine wanakukatisha tamaa, labda walikuwa wanakujua pirika pirika zako za zamani, yani mambo yako mabaya mabaya ya zamani. Asiweza kusema kabisa mtu, yani hiyo siku ya kiyama ikifika, tukiingia peponi, mimi nikimkuta yule mzee yule baba kaundime yule, nitamuuliza Mungu, umemleta kuja kufanya nini? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Eti atamuuliza Mwenyezi Mungu, umemleta baba kaundini huku peponi kuja kufanya nini? Almuradi kukatishana tamaa tu, na si sifa ya Muislamu kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Yule Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema, ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufran kallaman. Ya nafsu la taqnati, ewe nafsi msikate tamaa, min zallatin azumat, kutokana na mizigo ya madhambi, madhambi makubwa makubwa uliyoyachuma. Innal kaba'ira fil ghufran kallaman, hakika ya dhambi kubwa kubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama ndogo ndogo tu. Almuradi wewe mcha Mungu wa kikweli kweli na utubu kikweli kweli tu basi. Halafu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu haangalia sura za watu wala haangalii mali zao, anaangalia nyoyo zao na matendo yao. Ikhlas ndio kitu kikubwa. Ikhlas tu, wewe ufanye mambo kwa ajili ya Allah, na ukifanya ufanye kikweli kweli, si kwa kutania, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ulikuwa na madhambi ya namna gani, atakusamehe. Wasi'ul maghfira, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasawa kusamehe. Anaweza kutuingiza peponi sisi wote, wala hakuna wa kumuuliza. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto inshallah.
atuingize peponi. Moto ni mkali sana Sheikh. Moto wa Jahannam ni balaa kubwa sana, laiti kama tungekuwa tunajua. Adhana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia sisi tukawa ummati Muhammad, kisha Waislamu, kisha kitabu chetu Qur'an, halafu kitabu hicho ndo kikatufundisha tumche Mwenyezi Mungu. Tena mwanzo kabisa katika sura ya pili Mwenyezi Mungu anasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Yani alif lam mim, dhalika alkitabu, hiki ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Dunia nzima watukufu wa Islamu, hakuna kitabu kilichojisema chenyewe kwamba kitabu mimi sina shaka isipokuwa Qur'an. Alafu ni hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wakatajwa sifa zao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Wa kwanza kabisa asiyeonekana ni Allah, wanamwamini wao bila kumwona. Alafu kuna malaika hawaonekani kwa macho, kuna majini hawaonekani kwa macho, lakini wapo, na akitaka Mungu na anaweza akakuonyesha. Sasa kumkuta Muislamu mwenzio msikitini humu humu, macho yamepasuliwa kwa urefu, anafungua hivi macho, ila akikuonyesha, hiyo ni zawadi. Usimwambie mtu, sio uende mshabedie, nimemwona mtu macho yake yamepasuliwa hivi. Usimwambie mtu, usimwambie mtu, siri yako hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie tuwaone malaika, majini. Sambona mwitikia amina Waislamu, msiogope wale ndugu zetu. Naam, pengine unaweza kuwaona katika sura nzuri shaka, wanaweza wakaja kama watu akitaka, almuradi akitaka Mungu tu. Usilazimishe we, usilazimishe we. Yani ukalazimisha lazima yani nimwone jini au nimwone malaika. Si bora uswali swala za usiku umwombe Mwenyezi Mungu akuonyeshe mtume bwana? Ni bora zaidi, manake ukimwona mtume nusura ishapatikana kwako. Marraani fil manami faqad raani haqqa, mwenye kuniona usingizini kaniona kweli mtu huyo. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwa sababu shaitani hafanani na mimi. Yani hata akijifananisha na mtume haiwezekani. Ukiota umemwona mtume, umemwona kweli tu. Mwenyezi Mungu atujalie tumwone mtume insha Allah, kuanzia hapa duniani ajapo usingizini mpaka siku ya kiyama insha Allah. Basi wale wanaoamini yasiyoonekana, hata hawa mitume, sisi umati wa mwisho hatukuwaona, kwa hiyo tunawaamini, lakini kama wapo. Kwa hiyo wanaoamini yasiyoonekana, unaamini kuwa kuna kutolewa roho kwa taabu kwa watu wabaya, unaamini kuwa kuna kutolewa roho kwa raha kwa watu wema, na unaamini kuwa kuna adhabu ya kabri, na unaamini kuwa siku ya kiyama moto upo, pepo ipo. Almuradi alladhina yu'minuna bilghaibi,
wanaoamini yasiyoonekana, wayukimuna sala, na wanadumisha kuswali. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya riziki tulizowapa wanazitoa, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, hizi ni sifa za wacha Mungu Sheikh, ambao mwongozo wao ni Qur'an, na wale wanaoamini kitabu kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad, na kitabu vitabu vilivyoteremshwa kabla yako, Taurati, Zaburi, Injili na zile suhuf. Wanaamini basi hawa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hawa ndo wako kwenye mwongozo utokao kwa Mola wao, na hawa ndio watakaofaulu au kufanikiwa katika maisha ya baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao inshallah. Utukufu wa Islam, kwa haya machache namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'adallahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعطنا ايمانا كاملا، وامانا دائما، وعقلا تاما، وعلما نافعا، وعملا صالحا، وخلقا حسنا، ورزقا واسعا، واعطنا عزه وصحه وفرحه وراحه وقوه لعبادتك، واعطنا معرفتك يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا ومالنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.